Ile muda wa kusepa umefika nini, niko na wanangu au sio? Tunaleta chuo au sio bwana? Campus au sio? Eh, washikaji tunaondoka hivyo nini? Nimekula bata za kutosha au sio, kama hivyo mnavyoona au sio? Mazingira yenyewe mazuri ni a lot of rocks over here. You know what I'm saying? We just have fun, you know what I'm saying? Yeah, we cool, everybody's cool. Yeah, tunaondoka hivyo au sio? Mnyama moze na muona. Bani Balila au sio, Raji, Danny, my man living. Yeah. We just cool, we enjoy life, you know what I'm saying? It's an amazing weekend. Eh, kila kitu kiko sawa nini? Eh, tulikuja mida fulani hivi, sasa hivi ndo tunaondoka yani. Eh, kila kitu kiko sawa. Hamna mtu aliumia, kila kitu kimeenda poa au sio? Eh, tuna enjoy tu, tuna enjoy. Eh, ni video ya mwisho, video ya mwisho. Eh, yeah. Eh, tuko na wana kibao. Waoni kibao yani, waoni kibao. Eh, eh, eh. We having fun. My man Bonge also super Mozemba, super Mozesa. Also eh, leo nakimbiza. Eh, ile kibishi zaidi hamna mademu, hamna nini. Yaani tuwauni wote ile ubishi, shule ya kibishi. Yeah, of course, my man Gaspar hapa hivi kati ndio anazidi kusumbua nini. Yeah. Baridi. Haina noma mzee wa kazi. Naona nini, kila kitu kiko good na nini. Hiyo ndio mpango mzima nini, mwanangu huyo anajiachia taratibu nini. Ajaribu kuelekea uelekeo sawa, kupiga mambo fulani hivi shavu sana nini. Yeah, kile. Yeah. Maki hapa ni mwendo wa kuwapoteza watoto wazuri kadhaa tu bwana.